sura ya5 afya afya yako ya kiisia au afya ya kiakili ni muhimu kama ilivyo afya yako ya mwili na izi mbili zinawisiana kama vile ungetafuta msada wa matibabu ikiwa una tatizo na mwili wako ni muhimu pia kutafuta msada wa ikiwa unakebiliwa na matatizo ya afya ya akili afya ya akili inahusu jinsi unavyoisi kufikiri na kutenda wakati unakabiliana na maisha pia inahusu jinsi unavyoshulikia mfadhaiko asira na uzuni yeyote anaweza kukumbua na matatizo ya afya ya akili yanaathiri watu wa jinsia zote umri tamaduni na elimu na viwango vyote vya mapato katika mwaka wowote mtu moja kati ya watu tano nchini canada atakumbwa na tatizo la afya ya akili zifuatazo ni baadhi ya changamoto ambazo wageni nchini canada wanaweza kukumbua nazo ambazo zinaweza kuathiri afya yao ya akili kuondoka sehemu ya ulimwengu isiyo salama pamoja na makazi yako familia na marafiki kutafuta mahali pakwishi kupata marafiki wapya kupata kazi kuikimu familia yako kuanza maisha katika jami mpya kuzoea hali ya hewa na kuanza kuhudhuria shule mpya ikiwa hisia zako zina athari utendaji mwako wa kila siku tafuta msada kuzungunza na mtu juu ya shida yoyote ndio hatua ya kwanza ya kujisaidia tafuta msada ikiwa wewe au mtu unayemjua mara nyingi uwa ana huzuni awana matumaini ana njaa uwa na ndoto mbaya au kumbukumbu kumbu za ghafla ana usingizi amechoka au mwenye uchuvu mwingi amechanganyikiwa au kukasirika ana wasiwasi wasi, au mfadhiiko ana upweke ametengwa au amejitenga au ana mawazo ya kujidhuru au kujuia hata katika hali zenye mfadhaiko ni muhimu kukumbuka kuwa vurugu katika familia ni haramu nchini kanada kwa hivyo unawezaje kujisaidia na kusaidia wengine tafuta huduma za afya ya akili kwa kupiga simu mbili moja moja au kutafuta mtandoani unaweza pia kuzungumza na daktari wa familia yako muuguzi au mfanyakazi wa kijami kwa usaidizi zaidi ni kitu gani kinaweza kusaidia wakati mtu ana huzuni au wasiwasi anza kwa kufanya mambo ambayo yanaburudisha na kulete furaha hapa kuna mifano kupika na wengine au kuwapikia kuwasaidia wengine kuungana na familia na marafiki kukanje ya nyumba kwa muda kula vyakula vyenye lishe bora kuomba au kutafakari kucheza michezo au kufanya mazoezi kuzungumza na watu unawaamini kuzingatia mambo mazuri ya maisha kutenda baadhi ya mambo ya utamaduni wako na kujipatia wakati wa kufanya kitu unachokipenda kama kusoma kitabu au kuenda kitu kwanza maisha katika nchi mpya kunaweza kuwa kugumu na uchukua muda kuzoea ni kawaida kupitia hisia nyingi wakati ya kuzoea maisha hayo